si banduki. Tuanze na taarifa kwamba wachezaji gofu chipukizi Kanana Muthomi na Mukundi Muthusi waliibuka washindi kwenye mkondo wa tano wa msururu wa Safaricom kwa chipukizi ulioandaliwa katika uwanja wa gofu wa Machakos. Muthomi mwenye umri wa miaka 12 alinyakuliwa alama 38 na kuibuka mshindi kwa upande wa wasichana, naye Muthusi akinyakulia alama 84 na kushinda kitengo cha wavulana. Kiunjuri Mathu alishinda kitengo cha wavulana mwenye umri wa miaka 15 na zaidi, huku Mugambi Kimathi akiridhika na nafasi ya pili kwa alama 91. Kelsie Mbugua alishinda kitengo cha wasichana wenye umri wa miaka 15 na zaidi, naye Tesha Wamaitha akamaliza wa pili. Msururu wa gofu wa Machakos ulishuhudia wachezaji gofu chipukizi 57 washiriki. Baada ya Machakos, msururu huo utaelekea katika uwanja wa kilabu cha Eldoret. Like, not complete connection with the driver, but with the rest of the clubs I was good. I had many issues in my putting and my chipping, but in the end I was able to come and win. And I would like to say I thank Machakos for holding the competition, and I would like to continue playing more Safaricom Tour events.